Odinga, mna wanachama 24,000, itakuwaje candidate ODM apate kura 15,000 katika uchaguzi? Ataeleza mwenyewe, si ndio? Haya, twende kazi. ODM. ODM. Baba Raila Odinga, magavana mlioko hapa tukiongozwa na gavana Oparanya, maseneta mlioko hapa, wabunge mlioko hapa, na wenye viti wenzangu kutoka sehemu mbalimbali ya hapa, na wanachama wa ODM, kabla sijajibu swali, ningependa kueleza lengo au kusisitiza, manake limeshaelezwa na Secretary General wangu, lakini nasisitiza kwamba lengo la mkutano huu ni kuhakikisha kwamba tunahamasishana katika hali ya kuweza kufanya chama chetu kiwe na nguvu, nguvu na nguvu zaidi. Baba, mimi niko loyal na chama, niko loyal na party leader, na hii ni kwa sababu ninaona nikienda kinyume nyume nitakuwa na jitusi mwenyewe, kwa sababu chama hiki kilipoanzwa nilikuwa ndani, tulipopigwa matiaga pamoja na wewe nilikuwa ndani, tulipofanywa madhambi tukizunguka pia nilikuwa ndani, tukiwa na marehemu Hamisi bila shaka. Kwa hivyo nikienda kinyume ni kama na jitusi. Nataka kukuhakikishia kwamba nitapambana ndani ya chama, na nitahakikisha nitabaki loyal kwa chama, nitabaki loyal kwako, ili tuweze kuhakikisha kwamba chama kinaenda mbele. Baba, Bwana Sifuna amenisafisha vizuri hapa, kwa sababu ameeleza takrimu za watu waliojisajili na kazi ilivyofanywa. Mimi baba ulianguka kule nyuma ambako mimi nilikuwa KANU, wewe ulikuwa na chama kingine. Niliposhika hatamu za uongozi wa ODM hapa Kwale, hakuna hata kipindi kimoja ambacho wewe umeangushwa, kuonesha kwamba mimi na wenzangu tunafanya kazi ya kisawasawa yako wewe baba. Wengine wanaleta porojo, mimi nina pesa na mayamaya, mwenyewe hawapi pesa. Kufanya kazi ya chama sio pesa, na mumeelezwa kwamba mimi sina mshahara wowote ndani ya chama hiki, sina mshahara hata ndururu, lakini najitolea kufanya kazi ya chama kwa sababu ninataka kumjenga baba, kwani yeye ndiye mkombozi. Devolution singalikuja ni baba, na ndio sababu mwanione napambana. Ninajua kwamba tafitina ni nyingi, watu tofauti tofauti wanakuja kwako, lakini baba anataka waangalie vizuri. Mimi hata siku moja sijatoka chama hiki nikaenda chama chengine kutoka nilipotoka KANU nikaingia ODM. Waangalie sana watu wanaojipendekeza kwako, na waangalie historia yao. Leo hapa, kesho pale, kesho kutwa pale, mradi aoneshwe kwamba hapa pana shilingi mbili. Sio mwanyoha. Sio mwanyoha. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia kwamba nitaifanya kazi vizuri ili tuweze kufaulu. Na majibu yamejitokeza. Mwaka jana sisi tulipata 155,000 kura za baba. Ruto akapata kura 45,000. Ni kazi tuliyofanya, si kazi? Kazi. Mapesa yaliyomwala na Ruto ni mengi mno baba. Lakini tulimwambia, wewe una pesa zako, na mimi kama mwenyekiti nina wafuasi wangu ambao ni wafuasi wa baba. And we proved it. And we proved it. You got 155, he got 45,000 votes. Kwa hiyo mzee,
mimi langu ni kukuuliza tu uende ukibarisi pole pole ukiangalia mambo, wacha hao watu wa maneno tamu halafu anakukimbia.